zilituletea shida sana kwenye masomo yetu. Mtu anaenda tuition center, mwalimu mnasoma mnalipia topic lakini mwalimu afundishi. Ndio. Unalipia topic hujaelewa, kwa inakuwa imeisha. Lakini si kwenye website yetu ni kwamba if you pay a topic, kama mwalimu hajaeleweka unaweza kurudisha nyuma kwa kiwango ambacho unataka. Unaweza kumsikiliza hata mara 5 mara 7. Lakini tuition center kuta saa nyingine kama kule Mchikichini mko wengi sana. Ndio. Kule da kuta mko wengi sana, so kama wewe uulize swali inakuwa sio kitu kirahisi sana kama kila mwanafunzi anaweza kauliza swali. Lakini pia kwenye website yenu kuna sehemu ya mtu kuuliza maswali endapo atakuwa hajaelewa kitu. Ya, iko sehemu ya kuuliza maswali kama mwanafunzi hajaelewa swali. Kwa chini pale tumeweka sehemu ya kucomment, like a comment session. Lakini pia kuna sehemu ya kutuma message moja kwa moja ikanifikia mimi au walimu wetu wengine wasaidizi ambao wanaweza kuzipitia zile. So it is such kind of a situation. Kwa matatizo ni mengi sana ambayo tuliyaona, ambayo katu influence sisi kuja kutengeneza kitu kama hicho ambacho tunakifanya. Okay. Yeah. Sawa. Nini wito wako sasa kwa jamii, wazazi pamoja na walezi ambao wanasikiliza sasa hivi 104.5? Ya, kuta kwenye kila kitu au teknoloji nyingi zinapokuja zinakutana na challenge. Na sisi pia tumekutana na challenge. Kuta mzazi mwingine akishasikia mnafundisha online, anaona kwa Tanzania yetu sasa hizi kwamba na vitu vinafanyika online na mtu anatakiwa pay online kwa sababu watu wameshaibiwa sana online. Anakuwa anaona ni kama aina nyingine fulani ya wizi ambao umekuja nao kwa ujanja. Lakini wito wangu ni kwamba wazazi waweze kuipokea hii Dr. Mlelwa Lectures kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi wao pia. Kwa sababu kuweza kuipokea Dr. Mlelwa Lectures kuta improve wanafunzi wao waweze kuperform vizuri pia kwenye mitihani. Kwa sababu tutawasaidia wasome wakiwa online pia, wakiwa nyumbani, kwa sababu ya ule usalama pia. Mtu sasa nyingine labda tuseme ni binti, inabidi atoke nyumbani